You know what? Sakaja is an idiot. Huyo mtu amekuwa bunge miaka kumi. Yani kazi yake miaka kumi imekuwa ni kushikashika katiba. Sababu hiyo bunge, that is where our Kenyan rules are made. Also, yeah, he has been interacting with the constitution for 10 years. Anajua mzuri kabisa, ndio ukue governor hapa Kenya. Lazima ukue na degree. In 10 years, the guy never thought that it is important to go back to school. Ufanya hiyo degree. Kazi yake imekuwa tu kunywa pombe, unasikianga tu ameshikwa, au ameshikwa huko Westlands, alikuwa anapigana huko, au ameshikwa drunk and driving. Wakati wa corona, he was one of the high ranking fellows ambaye alishikwa tena kwa brother, eh? Kilimani. Hiyo ndio imekuwa maisha yake, wash wash. Hmm? Na kurecord tu video huku tu kudanganya vile alisoma actually. Na hata ingine anasema hata hajawahi soma nje ya Kenya. The guy, lazy guy, never thought it is important to go back to school. In 10 years. Si hata fadhali mtu kama Sonko, tuliona yeye alirudi shule na akasoma hapa Kemu na akagraduate. Na sasa hiyo Sonko, we know his capacity. He has been even a jailbird. Lakini Sonko wako na with his limitation alijua it is important to go back to school. So kazi ya Sakaja imekuwa kudanganya huku, oh, I am 33 years old. Lakini ukienda University of Nairobi unapata huyo jamaa, he was enrolled huko UON in the year 2003. Almost 20 years ago. So he was enrolled university akiwa na miaka 13. That is what he wants to tell us. That alifanya KCPE akiwa na miaka 8. Huyu mtu anataka kutuambia alianza shule kabla hata hajazaliwa. You see, is hata thinking tuongo twingine tunahitaji ka intelligence. And this guy is not even intelligent at all. In 10 years hata hakufikiria atafute degree. Na hata ameanza kutafuta juzi juzi. Si ndio saizi ndio ameanza kukimbia kimbia Uganda kutafuta degree. So hata hakuwa na plan ya kusimama governor. Juu kama angekuwa na hiyo plan, hizi fake things angetafuta last year. Na angeenda even kutafuta degree from a better country, a country that is ranked above Kenya. Sasa kwenda kutuletea degree ya polytechnic ya Uganda, what are you telling us? Polytechnic ya Uganda si ni kama mtu wa class 4 hapa Kenya. Watu wa Nairobi bwana, tujiheshimu kidogo. Respect our city, a city in the sun. A city that is hosting offices at UNEP, United Nations. Ipatiwe this idiot. Ah. Hata sisi sasa ingine tunajiangusha. Huyu mtu wacha tusahau, tusahau kabisa. Wacha yeye arudi huko kazi yake ya kuuza madawa na wash wash. Hapo hakuna kiongozi. The lazy fellow.